tunapenda Ketter. Na tunasema atufanye nini? Nataka tumwambie Sudi, rafiki yetu Sudi, afanye siasa yake huko Kapseret, lakini asijaribu kufanyaka huko. Hapa Nandi list tumejipanga. Ama namna gani? Tukirudia tukienda independent, nataka tukwambie Ruto hapa maneno crown utaumia. Sisi tutarudia honorable tena tutambui Kitura hapa. Kitura no anaomba kura akiombe kwa SMS. Ninyi wananchi mtakubali hiyo? Ruto usipotifunga kesho tutaenda NASA. Wewe tukwambie kweli. Yeah.